sleep السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا يا ايها الذين امنوا اتقوا الله قولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما فان خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار liman baada ya kumhimidi mwenyezimungu subhanahu wa taala na kumtakia rehma mtume muhammad sallallahu alayhi wasallam wasalam kwenye silsila ya tafsiri yetu ya qurani tukufu kwenye suratu nas tutazungumza leo baada ya yote tuliyozungumza ya yanayohusiana yanaohusiana na sura tunaoitafsiri na vituko vyote vya ibilisi na wasaidizi wake katika kupoteza ummata muhammad leo tunaingia katika atahsinatu at-tahsinatu sharcia ni kinga za kisharia baada yote haya tuliyoyapata kutoka kwa alwaswasu ldi ss fi dri nasi min jinai wnas mwenyezimungu subhanahu wataala amwamrisha mtume muhammad kwa kumwambia aseme qul sema audhu birabi nnasi najilinda kwa mulamlezi bwana wa watu maliki nasi mfalme wa watu ilahi nas ilahi wa watu mwabudiwa watu min shari lwaswasi lkhannas na shari la mwenye kutia wasiwasi mwenye kurudi nyuma aladhi yuwaswisu fi suduri lnas ambaye hutia wasiwasi katika nyoyo za watu min aljinnati waannasi katika majini na watu tukiingia katika at-tahsinatu sharia kinga za kisharia kwenye mbinu zote za wasiwasi zinazopatikana kutoka kwa alwaswas wa awanuhu sharia imetuwekea sisi kinga na ngome za kujikinga na wasiwasi huo kinga ni zipi ambao ndio mazungumzo yetu ya leo kupitia kwa hisura awala alhadharu walhitwa na sema la kwanza ni mtu kuwa na hadhari walhita hitwa ni kufanya kila jambo kwa mzunguko wa kutoka kwenye wasiwasi kwenye lile unalolifanya kwa mimi hili ninalolifanya najitoa kwenye wasiwasi nisiingie kwenye lolote litakavyokuwa linalohusiana na aluwaswasi kwa hivyo lazima tuwe na hadhari na kuwa na hadhari ya kitu au na mtu si hofu ya kitu na hofu ya mtu hapa kuna baadhi ya wenzetu wanavyoelewa ukimwambia mtu kuwa na hadhari yeye huo tafsiri ya kwamba hiyo ni hofu kana kanamahaakimwambia kuwa na hadhari kulingamana na hali zilivyo mweleke wote wa makufari uko kwa waislamu ukimwambia hivyo mtu akwambia kwamba si kuwa na hadhari hiyo kwako ni hofu hofu mbali na hadhari ni mbali na hii ndiyo tabu ya ufinyo wa usomi na ndiyo tabu ya mtu kuwapapilia mambo na kushika mambo bila ya misingi ya taaluma ya kidini uani sasa ukimwambia mtu kuwa na hadhari na hili ye atakwambia hiyo ni hofu yaonyesha wewe ni hofu sasa itakuwa alotuchia sisi hofu mungu ndiye alotuambia khudhu hidhrakum au vipi khudhu hidhrakum chukue ni tahadhari zenu fahdharu au sivi na zote hizi zimekuja kwa usulubi wa amri chukueni tahadhari sasa mimi nikukutahadharishana jambo halimaanishi hofu yangu kwenye jambo nataka utukue tahadhari usifikiwe nadhara sasa ni lazima hapa tuwe na tahadhari kwa sababu tahadhari zenyewe tunasema mwanadamu amezungukwa نمتي هاني ووسيوسي المصدر الاول تلسيمة مصدر النفس النفس الامارة بالسوء وما ابرئ نفسي ان النفس الامارة بالسوء المصدر الثاني الشيطان faswasa ilihi shian almasdaru thalith annas alladhi yuwaswisu fi suduri nasi min aljinnati wnas sasa kwa nini mtu asiwe na alhadharu wlhia sasa lazima we na alhadharu walhita kwenye msingi wa kwanza wa ngome yako manake kila utakapokuwa na hadhari na jambo للي جامبه واسي بسي بيسي كوكو فكية كل اللي يمانعنا هذا هذا العدو والخبيث الماكير اللي أنا فيه هو دوي نخبيث تنباجي حريص على ضلال بني آدم أنا بوبسانة لكو بوتيزا آدم قال قال رجل للحسن البصر للحسن البصري baada huyu kusema hadha laduuu walkhabithu lmakiru al harisun ala dhalali bani adama la yafturu adui huu khabithi mtimbaji ana pupa la kupoteza wanadamu hachoki hachoki ndipo mtu mmoja akamwambia hasanu lbasari ayanamu iblisu iblisi ulala hasanu lbasari akajibu kwa kusema lau nama la, la wajadna rahatan lau iblisi angekuwa hulala tungepata raha tungekuwa na raha kwa hivyo ina maana iblisi hana, halali hi msingi wa kwanza katika tahsinat lsharia alhadharu walhita thania aliltizamu bilkitabi kujilazimisha na qurani na sunna wataka kinga za udhia wote jilazimishe na qurani na sunna kwa nini falkitabu wa sunnatu jaa a, bisirati lmustaqim qurani na sunna zote mbili zimekuja na siratal mustaqim qurani na hadithi zimekuja na barabara ilonyoka ukimwona mtu majongo majongo hakuifuata siratal mustaqim ukimwona mtu amepotoka hako katika asiratu almustaqim kwa sababu qurani na hadithi imekuja ime na asiratu lmustaqim yaqulu llahu taala waana hadha sirati mustaqima na hakika hii ndiyo njia yangu barabara yangu ilonyoka tena fattabi'u. Tasema ifuateni wala tattabiu subula ikaja katazo musifuate barabara nyingi na kona nyingi fatafaraka bikum sabili mkapotea nyinyi na ile barabara yangu ya sawa nliyoonyesha na hii kwa mujibu wa mtume kuonyesha alipiga mstari mmoja ulionyoka akasema hii ndiyo barabara iliyonyoka ya mungu akapigana mistari huku na huku akahizi hizi ndizo hizo subul njia nyingi ukizishika utapotea na njia ya sawa bali katika hizi kona kona nyingi na barabara nyingi kwenye kila kipembe pana shetani huita watu kwenye hizo barabara kwa hivyo wa anna hadha sirati mustaqima ndiyo iloletwa na qurani na hadithilana 15 wakad sharaha rasulu sal llalwasalam hadhih laya wabayanaha mtume sallallahu lla wasallam wasalam akaisherehesha aya hii na akaibainisha kusema hadha sabilullahi mustaqima hii ni njia ya mwenyezi Mungu ni sabil barabara ya Mungu iliyonyoka Mungu asema katika qurani ya ayuhaladhina amanu dkhuluu fi silmi kafatan enyi mulioamini ingieni katika hukumu za kiislamu zote ikiwa umiamuwakuandama uislamu uwandame uislamu kwa yote isipokuwa lililokupita basi lililokupita basi utalifuata ulipacapo lakini usiwandame uislamu nusunusu kwa hili mikazo hakunweki maji kwa mengine we mwenyewe pumzi zatoka ingieni kwenye uislamu au katika hukumu za kiislamu zote hukumu zote za kiislamu ziandameni hapa kusudio wambiwa andameni hukumu za kiislamu zote mukiandhama hukumu za kiislamu zote hamutopotea na barabara ilonyoshwa na mungu kisha ndowasema wala tattabiu khutuwati sheitan musifuate nyayo za shetani musifuate nyayo za shetani kwa nini inahu lakum aduu mubin hakika yeye kwenu ni adu dhahiri shetani kwenu ni adu dhahiri bakara 28 akasema tena kwenye bakara 168 ya ayuhannasu enyi watu kuluu mima fi lardhi halala tayiba kuleni katika vilivyomoardhini vikiwa halali vikiwa vizuri kisha wala tattabiu khutwati shaitani musifuate na wala musifuate musifuatenyeo za ina maana mwaweza kuwacha vizuri mulohalalishiwa mukala viovu vilivyoharamishwa inahu lakum aduu mubin natazama hapo angalia mwenyezimu subhanahu wataala hala lana ltayibat na akatuharamishia sisi vichafu katika nyama katika vyakula katika kila kitu lakini bwangalia vile ambavyo vimeharamishwa pendo la mwanadamu kwa hilo na angalia vile vilivyohalalishwa vinavyopuuzwa na wanadamu katika wanyama kuna tuliohalalishiwa kuna hara, tulioharamishiwa katika hata katika nyasi katika nyasi au sivyo pana manyasi ni halali kwetu kula au sivyo panamanyasi ni haramu kwetu kula mboga kwa aina zake zimetajwa hata katika kurani uhalali wake kwenye kula lakini katika mfumo wa nyasi nyingine si halali nyasi gati si halali kula venechi mungaketi maskani chafuna wala hamwichambuye ni haramu wala hunambini nchicha wala wiki ni stimu zako na ulevi wako kwa hivyo acha ulevi kwa sababu ukifuata hivyo ndio subulu shetan au vipi barabara za shetan kisha utaweza kuchengeza we nkweli utaweza kwenda kuchengeza mambo aliyoharibika na wewe mwenye muharibifu wabongo lako we masaa ishirini uko maskani husaga tu kana mchambo wa kusaga wimbi wa, wa kupikia uji huwezi kusilisha lolote wala we huwezi uhudhurishwe pahala popote kwa lengo la kuchangia masilahi pengine ukija atakujahndasastimu stimu ge, geji utanena nini nawambia wenzangu mabarobaro mnaonisikiliza vizuri mnaonitazama vizuri acheni gati si simboga hizo au sio mboga ni zile zinazokupa damu lakini hizo kisha hatimaye hukuangusha hata uume wakoaa ukawa si mwanamume tena mboga gani kwa hivyo mungu katuhalalishia vizuri katuharamishia viovu ukifuata viovu umefuata barabara za shetani rawa muslimun fi sahihihi wa ahmadun fi musnadihi muslim amepokea katika sahihi yake sahihu muslim na ahmad kapokea katika Musnad, musnad imamu ahmad wa Majah fi sunanihi anabi an abi hurairata ana rasul llahi sa a qala asemaje mtume idha qaraa bnu sajda sajdata fasajada anaposoma mwanadamu mtu akisoma suratu sajda fasajada kisha akasujudu kafikia hapa kusujudu akasujudwa اعتزل الشيطان يبكي شيطان يبوشا كوالا شيطان شيطانه جيبوشا مفهوم؟ يقول هو نسمه الشيطان يا ويلا اي ما انقميه في امير ابن آدم بالسجود فسجد فله الجنة امير امرش ومنادامه كسجود اكسجود نانا بيبو وامرت بالسجود فعصيت فلي النار na nimeamrishwa kusujudu kakataa nikaasi mimi na moto kwa hivyo ina maana hata ukipita kwenye aya ina sajda ukasujudu pia shetani hujiepusha na kukimbia ni katika tahsinatu sharia hizo thalithan kwenye ngome za kusharia na kujiepusha na uadui huu uliotukabili الإلتجاء إلى الله ال... والاحتماء إليه والاحتماء به نكم تقيم يا مونغو ناكو تاكا حماية كواكي ناكو تاكا حماية كواكي كتاكا حماية ناكو تاكا حفظي خير سبيل لل... للاحتماء من الشيطان وجنده بارا بارا ليوبورا ياكو جيهامي au kuweko kwenye hifdhi ya shetani na maaskari wake huwa lirtijau ila llah ni mtu kumtegemea allah kumtegemea allah bi bijanabihi na vile, vile kutaka himaya kwa upande wake wewe uwe unataka himaya na hifdhi kwa upande wa mungu minasheitani kutokamana na shetani innahu alaihi qadirun yeye allah kwa shetani ni mweza ياني مويزا يقول الله تعالى وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه سميع عليم أعرف مئة موجة سنة سيام بكا مئة بيل نكما واسي واسي وشيطان اتاكسنبوا كوكسنبوا بيجي أعوذ بالله سمع أعوذ بالله حكي الله نسميع نمسكيزي أنا سكيها tena alimu mungu ni mjuzi kwa hivyo angalia la mbali ya tahsinati nyingi nitakazozieleza ntakazozieleza lawepesiwepesi tu kawasikia wasiwasi wasema billahi minshaitan rajim na ile audhu billahi min rajim umeitemka ikhlasa lillahi na kwa kuamini ya kwamba hii kwangu ni kinga wallahi itakuwa kinga na bila ya imani ya kuwa kinga haiwezi kinga hata ukaisoma qurani pia ukaesoma qurani mwanzo mpaka mwisho huna itikadi ya kinga kwako haikukingi kisha na lolote wewe ukiamini unalolifanya imani ya dhati itatoka taathiri kwa kule kuamini kwako kwa lile jambo sasa ukipiga audhu billahi min shaitani rajim angalia hata hilo la kukumbushwa weweza kukumbuka ikiwa katika hali ya matatizo walasema hakika wale walowaamini wakiguswa na sehemu tu ya sheitani hukumbuka si uhodari ni mungu huwakumbushi kwa nini kwa sababu hakikatan ni kwa kuwa wao hata kusema audhu billahi min rajim wametemka kwa ikhlasi wataka kukingwa na mungu na hata hivi sasa ukimwomba mungu hivi nkweli mungu atuambie sisi uduuuni astajib lakum niombeni hawajibu tuwe hatujibiwi kisha tuweke lawama kwa mungu hapana huwa zile dua zimekosa miko yake e, dua ina miko yake na ina masharti yake na jambo likikosa sharti haliwi dawa tu ukiikosea sharti yako uliopewa na daktari haitibu sasa huomba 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 tu sijibiwi mungu hakhalifu ahadi na ndiye aliyosema uduuni lakum jitazame mbona waomba lakini hujibiwi hivi sasa tusema mungu nakuomba unitenge na maasia ikhlasa lillahi utemke hivyo ikhlasa lillahi mungu nakuomba uniepushe na kila cha ulevi ikhlasa lillah wallahi mungu atakuepusha atakuepusha kwa sababu Mungu wahalifu anachokiahidi wa kuntegemea Mungu kidhati ni kinga za shetani usipontegemea mungu kidhati uongo wako hata ukasoma qurani kwa siku hitimanane na wasiwasi utakuwa ndicho ndi kiocho cha ibilisi ndio kambi ya iblisi hii ni aya iko katika surat alaraf 199 al mpaka aya2 Mwenyezi mwenyezimgu amwambia mtume waqul nasema rabbi ewe mola wangu mlezi audhu bika mimi najikinga kwako min hamazati shayatin na wasiwasi wasi wa shetani wa audhu bika najikinga kwako an yahdhurun wasihudhurie wasinihudhurie kwa maana najikinga kwako nlipo wasinijie temka hivi ikhlas, ikhlasan lillah kisha shetani ya kutegemea abadan hii ni dua lakini dua kwa mfumo wa aya suratu lmuminun tisini na saba mpaka na nane wahamazatu shayatin ilivyotafsiriwa nazaghatuhum wawasawisuhum udanganyifu wao na wasiwasi wa wao ndio hii hamazat kisha waambiwa katika tahsinat sharia وقل بعد دعاء الاستفتاح في الصلاة سما بعد دعاء كفنجوليا يا سيكون دعاء كفنجوليا يا كما تنام كما تمهفادي هي دعاء سما بعد ياك أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم نجيكينجا و كوا الله من كسيكي أم جوزي كتو كمانا نشيطاني اللي يفقوز وكتك الله min hamazihi kutokamana na wasiwasi wasi wake wanafhihi na kiburi chake wanafhihi na uchawi wake kwa sababu wa mashetani pia nwachawe sema hivyo kwa nini useme hivyo nao katika swala nam hata katika swala aweza kuingia hata katika swala aweza kukuingilia shetani na hilo ni jambo limethubutu tumefahamiana ndipo tukaambiwa linganisheni sana swafu kwa sababu pia katika kuwatamwanya mwanya nafasi nafasi hizi humpa nafasi pia shetani kukushawishi bali kajaribu hata kuja kumshawishi mtume kajaribu kumshawishi mtume kilele cha ngome ya kujihifadhi na kuhifadhiwa kiko kwa mtume lakini pia ukawa hupenya mtihani huo ili kwetu funzo hapa katukua nafasi taka kumjaribu mtume asokua mtume kwa hivyo mkiambiwa linganisheni safu tusi, tusi, tusiwe wakali wazee linganisheni safu tusiwe wakali tukawa kishindo tolea na watu maneno husukuma watu piga watoto wa watu mijingoto ya, ya, ya kimungumbwa haki ati hatia umeambiwa simamisha saa sasa umekuja kuswali swalani ili aitaka umtume sallukamaraitumuni usali na moja katika swala anayotaka mtume ni taswiyatus sufuf sufuf min sufufi min tamami salati ya ihwata iman kwa hivyo simamisheni sawa sawasawa ndipo ikamilike swala na kumbe kuna mambo mengi waweza hata ukaja ukashawishiwa na shetani aliingilia mtume ndani ya msikiti na mtume akamfungilia mbali katika sariat lmasjid na akasema basi tunakumbuka dua tu ya Nabi allah inan suleiman alopewa utawala huo mimi siwezi kundhabiti hapa lakini kama si hivyo ningelimfunga katika saria mpaka usubuhi watoto wa madina wakaja wakamchezea hapa lakini basi kamfungilia mbali sasa yote haya hufahamu ya kwamba kazi ni kubwa sana iko kibarua kikubwa kinachofanywa na iblisi na amedhabiti watu wengi kwa hivyo sisi tuziangalie ni zile ash alsharia twaii katika atahsinat al alistiadhatu inda dukhuli al-khala'i mona kutaka kinga wakati unapoingia chooni allahuma inni audhu bika min alkhubthi wal alkhabaith ewe mola hakika yangu mimi najilinda kwako kutokamana na mashetani wa kiume na washetani wa kike wfi musnad ahmad abidaud, kal, kal, kal wa sunan abi daud biisnadi saih an zaid bin aram qal qala rasul llahi sal llah l wsalam ina hadhihi lhashusha akikusudi akika mabustani haya kabla hakujatengenezwa hivivyo watu akikidhikidhi haja kama kwenye mabustani nini kwenye majangwa muhtadhara huhudhuriwa na mashetani fa ata ahdukum lkhala ajapo mmoja wenu kuingia haja chooni faliyaqul basi aseme audhu billahi min wal khabaith najikinga kwa allah kutokamana na mashetani wa kiume na mashetani wa kike kwa sababu huko pia ni kwenye makao yake kwa hiyo ni katika atahsinat yeah. al alistiadhatu inda alghadhabi kupiga audhu billahi wakati wa kukasirika ukikasirika piga audhu billahi kwa nini zile hasira miongoni mwa joto kali na moto mkali mafumu waambiwa ukikasirika sana piga audhu billahi na hapa imewekwa ni moja katika kinga za kisharia za kujikinga wewe na shetani istaba rajulani inda nabii sala llahu wasallam wasalam eh? walichukanana wanaume wawili mbele ya mtume sala alaihi wasallam wa sallam wakajibishana waka waka faghadhiba ahaduhuma ghadhban shadidan mmoja wao kakasirika tena kukasirika sana yatamazzau anfuhu min shiddati ghadhabihi ikawa ukimwona iye pua yake ataka kupasuka kwa hasira zake kali na ni kweli mtu wengine wakikasirika pua huwa zikifura ziki, ziki, kama, kama, kama egzozi ya meli ya, ya melia samaki mefaamana wakikasirika watu wengine wewe unaweza kutishika kwa pua tu kama nyati pweke huwa akirandha ngali pua sasa ni hapa basiskiliza alipofikia kiwango hicho cha hasira faqala nabiyu sal llah alh wa salam mtume saaaa a salama akasema inni la aalamu kalimatan lau qalaha la dhahaba anhu ma yajidu min alghadabi hakika yangu mimi hakika najua kilma akikitemka yatamwondokea ya yote halonayo mana na ghadhabu faqalu masaaba akasema watu maskini watakatiba eh? ma hiya ya rasula ni gani hiko ya rasula llah qala yaqul allahuma inni audhu bika min ashaitani rajim allahumma awe mola hakika yangu mimi najikinga kwako kutokamana na shetani alifukuzwa katika rehma za muu kwa sababu kupitia kwa hizi hasira naweza kutokwa na maneno yakawa mazito kwa huyu nlonkasirikia bali wata hivyo lawaweza kufu, kufuatia na mkono hasira ni mbovu hii ni hadithi imepokiwa na bukhari na muslim na abu daud wa ahmad wa hadha lafudhu ahmad mimi najua kilma kikitemka yatamwondokea yote ndipo wengine waambiwa ukisikia hasira sana inaenda katawadha pia pige na audhu billah uzishushe uzi angalia hasira ndizo zilizowafanya maswahaba mmoja atokwe na neno zito kumwambia mwenzake na alipopewa neno zito mwenzake likifanya mpaka aliye fi badi riwayat mpaka kwenda kushitaki kwa mtume salallahu ale wasalam abudhar lghifari na bilali si walikosana kimaneno kwa hivyo hii ina maana kwanza hapa angalia tunapata pikcha kamili kwenye mafunzo khalisi ya qurani la kukosana njambo halina liko au sivyo e, nishati tukosane ili tukosane tujue kupachana kama hachukosani cuketizie tumawali wa mungu toko ulimwengu wanze hakukosanwe hili la kupachana lingejulikana na nani ndipo kwanza ulimwengu kuzaa walimwengu kwenye kutimbuka walimwengu walitoka kwa kukosana ili kwetu iwe funzo ni wale watoto adamu wakakosana alfajiri ikawa sababu wa mmoja wao kuzikwa itaendelea hivyo hivyo ila anyaritha llahu man wamanaleiha isipokuwa tu ehe baada ya kukosana tufanyeje hapo ndipo kwenye kazi sasa sisi ukosea hapo lakini kukose, kuk, kukosana ni lazima. lazima tukosane kimaneno wakati mwingine tutakosana mpia tuondanye kidogo nipengumi nkupengumi koroto nisonge nkusonge kisha tupachane au sio lakini angalia lazima ujue namna ya kukontroli ghadhabu kwa sababu mara nyingi hapo miale ya shetani iko hapo walikosanya abudhari lghifari na bilalu bnu rabah huyu mwarabu asili huu nimuafirika asili yote mafunzo toyapata kwenye quran lakini angalia uislamu katika ile thauratu lghadhabi al-Ghifari kamwambia bilali idhhab yabna sauda nenda kijana cha mwanamweusi kimwambia nenda kijana cha mwanamweusi ndio hushatuka na wazazi hapo kalia bilali kenda kanshtaki kwa mtume saaa salam tumekosana kwenye maneno ama neenda kijana cha nchu mweusi sikiliza mtume saa lugha aliyoitumia mtume Abu alipo kabili pia ilikuwa ni, ni lugha kali na ukali hutokamana na furaha mahasirahasira nihavobis akitokea ayyartahu aayartahu ummihi wewe wankejeli mamake wanchia ibu mamake nenda kijana cha nchu mweusi huwa ndimechukana mamake na wazazi wake ayartahu ummi innaka mruun fika jahilia angalia mtume hapa akusema kwamba apa apatamezea huu ni mkwetu hakuna ukwetu kwenye dini hii mkwenu kidini ni Mungu wako mkwetu ati mkwetu sisi ndio asili sisi ndio wanati tulikuja bakarani mbele huyambo kuja bakarani mbele ulikuja bakarani mbele lakini ukachelewa kwa mambo vakaja valochelewa wakafanyia haraka mambo na kila mtu mungu kwa lake ulikuja mbele mungu akakupa kwa umbele wako walokuja mwisho wakapewa kwa mwisho wao ndipo vakaja venye biashara vakaja venye kufungua maduka vakaja venye kufungua mapetroation hawa si kwenu ulichangulia tu ndipo kicha wakaja mashehe wakaja maduati wakaja watu wa tablighi wakaja watu wa jihadi ona wote watu walikuja watu sasa nyamaza mwanechu huna kauli akusema kwamba kamimi kuja mbele bakarani huja mtu mbele na akatoka sichuneneshe kwa hivyo hakuna ukwetu wako mkwenu tena mkwenu wa dunia na mkwenu wa akhera ni nani inna khalaknakum min dhakarin wa untha wajacalnakum shuuba waqabaila eh inna akramakum indallahi llahi tqakum mkwenu mkwenu wa duniani muloshikana kwa ucha mungu mkwenu wa kesho akhira mchangulizi wa wote mbele ya mungu kwa sababu mungu asema ina akramakum ntukufu wenu zaidi mbele ya mungu ni ncha mungu zaidi akona mambo mimi ni nimfaza mimi ni ni, ni, ni mbakarani mimi ni, ni nani mimi nnane kulu hadhi ni katika nazaghatu shaitania wasiwasi wa kishetani lakini sikiliza abu Dharr kaambiwaje inaka mrum fika jahilia ukimwona mtu ulinganizi wake ni ulinganizi wa ukabilia unsuria damawiya faalam annahu jahilun jahili kwa sababu mtume kawambia abudhari inaka mruun weye ni mtu fika jahilia wewe unaojahili au sivyo nahani mambo sitaki kwenda naokwa kina kenda nao kwa kina ufahamu pia ni hatari ile kuwa na hadhari, hadhari tu lakini kwenye ukweli tutasimama vile vile ukweli au sivyo watu simama mgeni ngeni mgeni akitaka kujenga nyumba amepata kijiploti nayetaka kujenga nyumba kujistiri utoka vanaodaivenyeji wataka kuua ao hivyo tukisema hivo hatu tunalenga watu fulani lakini sasa nchi shori yake hata kisema nalenga shori yake maana ake kisema silengi hivo nyinyi usema hii nimepimiwa kwa halali si yako hujanunua mmenunua sasa ntaakuja kuweka nsingi hutoka wenyeji ati mwenyeji mwenyeji gani tajengwa hapo, hapo na ikiwa hairuhusiki kujenga badala ya zile kokoto za kuwekwa pale wewe utakuwa nchango wa kokoto wa kunyuka nyumba wajua kuna watu wengine shati uwepeleke kwa fikhi ya kibri kuna watu wengine mmajauri kibri si kwako kwangu halali dheti hizi taka kujenga hutoka hakona ruhusa ngeni wewe wewe ni nani tusende mbali haa hutukumbusha mbangi lakini sasa kila mmoja anielewe ya kwamba ina larda lillah yurithuha man yashau min ibadi ardhi yote ni ya mungu hundrithisha ntakae katika waja wake sote mwenyeji kwenye ardhi ya mungu kwa sababu alardu lillahi wa nahnu ibadullah ardhi ni ya mungu na sisi ni waja wa mungu kwa hivyo nyinyi wenye kupenda uwenyeji uwenyeji nkwetu nkweli ondosheni hizo kasumba hizo ni kasumba za handasa hizo kasumba za nahwa hizo sikasumba za mtu kuwa uko sawasawa uko, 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 sawa. sisi ni waja wa mungu tyb mtume sallallahu llah wasallam wa akaja kanrekebisha abidhari mambo ya kaisi. kwa hivyo ghadhabu pia ni katika masala yanayotokamana na shetani lazima tuwe na atahsinat alshariatyb hapa kaambiwa allahuma inni audhu bika min ashaitani rajim sema hivyo رواه البخاري ومسلم وابو داود واحمد وهذا اللفظ لفظ احمد كيشا كتك التحصينات الشرعيه الاستعاذه عند الجماع كبي اعوذ بالله وكاتو نستريح ها وقت نستريح اعوذ بالله وحثنا على الاستعاذه امتهميزا سيسي متومه كجيكينغا نا حين ياتي الرجل اهله wakati mtu anapomwingilia mingi, mkewe bian yaqul kabla hujamwingilia useme bismillah, ha, bismillah. angalia jamani maana liko jambo la dini liko jambo la dini waweza jambo, hela nieleweni vizuri sana ndugu zanguni faida ya suratu nas liko jambo ambalo tasema hilisi la dini na umelianzisha kwa bismillah liko yani waweza kupiga bismillahi kwa lisilokuvala dini linalokubalika na mungu hakuna osi wali wako wahalali nieleweni vizuri wali wa halali mke wako amekupakulia mtume amekwambia samillah mtaje mungu piga bismillahi wakul biyaminika kula kwa mkono wako wa kulia wakul yalika kula kilichoko mbele yako si ya mtume lakini hapa kwanza kwambia samilah ni eleweni samilah umepiga bismillahi kwa chakula cha halali watoka wenda kutefuta cha halali bismillahi allah challenge kwa kila mwenye kulamiraha challenge kwa kila mwenye kula miraha mira. swala langu liko kwenu je yeah waweza kupiga bismillahi kabla hujakula miraa upige bismillahi kisha upige kijiti nataka jawabu hapo kisha ndio tutazungumza ni halali ama ni haramu tusikorofishana waweza kusema bismillahi sema sasa ilo nswali kwa kula shabiki kampuni yote ya watu wa magati na vyama vyote va wa watu wa magati waweza kusema bismillahi kisha ule gati nataka swala hilo tu staki filfi nyange nyingi ya kwamba imetajwa katika qurani hata betaja katika Qur'ani wewe wajua wejua urani we. lakini hekuta, wajua hata kikitajwa imetajwa huoni wewe hula ulichoharamishiwa kilichotajwa kwenye qurani lakini swala ni hilo mtume asema samillah mtaje mungu je waweza kusema bismillahi kisha ukanwa nkoma Uzo sema bismillah kisha ukapiga kitungi cha nnazi bismillah wezausema bismillah kisha ukakia tumbaku bismillah ukachafuna tambuu bismillahi ukalagati kwa nini watu wa magati awajitokezi kinamna hii tukazungumza kiislamu kibinadamu kiramadhani kisaumusaumu ili nijue kwamba kuwa ni haramu ni mimi tu sijui ama ni halali upate, upate, upate kunijulisha ndugu zanguni katika imani katika mwezi mtukufu wa ramadhani gati hazitupi faida yoyote sheh hakuna faida inaupatikana katika gati katika, kabisa katika, mwafume swala hilo lakini musi, musilisahau kila mmoja atoke akafikirie na kesho ntawakumbusha Nantauliza je wafaa kusema bismillah wakati umeshika mangeta au mangata wafaa kama yafaa useme kama haifai basi nyamaza usive jauri mafomu kwa sababu shetani ni hutuandama kwa mengi ti kwa hivyo kuna istiadha inda ljimaa haangalia hapa hata sisi wasome kabla ya kabla kuzipata pata hizi hadithi vipi ufanye jambo raha kwako uandikiwe na thawabu kisha wafanya wafanyala dini wafanyala ibada subhanallah uislamu mpana sana waambiwa piga audhu billahi hasana ametuhimiza mtume na umetuhimiza sisi uislamu kutaka kinga wakati mtu anapomwingilia mkewe kwa kusema bismillah angal, bismillah na wataka kufanya kitendo ina maana wafanya lahalali na wafanya dini na wafanya ibada yes wafanya ibada ndipo ile mtume sallallahu alaihi wasallam kuwarekibisha wale watu watatu sikiliza mtume akitemka kitu mpeni jamiu lkalimi yake upana wa alichokitemka na mafunzo kwa kila upana mbona alimwambia ule asema mi tafunga siku zote alimwambia ha mimi ni mjuuzi kukushinda siku nafunga siku nala alosema tasimama visimamo siku siku zote akasema mimi ni mtume sikusimama visimamo osiku siku, siku lala kwa nini kwenye kulala pana dini yake na ibada pia ta kutekeleza dini na ibada haiko nswalani na nsikitini kwenye leli tu kitanda kulala nipumzishe bongo langu umefanya le la dini kichanda kina mwanamke huningojea na haki yake sasa huu aliona kwamba kwenye nswala ndiko kilele cha dini mwanamke akilalamika kwenye kitanda hii huitwa sidini elewa hilo la starehe kwa raha yako umeambiwa anzisha bismillahi kwa sababu afanya dini kisha usemeje allahumma jannibna sheitan ewe mungu tuepushe sisi na shetani wajannibi shaitana ma razaktana umwepushe na shetani kwa utakachochuruzuku sisi sikiza natija hiyo dua fa innahu hakika laukudhia beinahuma waladu min dhalika lao kutapitishwa na kuhukumiwa kupatikana mtoto baada ya dua hiyo lam yadhurhu shaitanu abadan mtoto huu hatadhuriwa na shaitani kabisa hadithu mutafakun alaih bimaana rawahu al-bukhari wa muslim sasa dharadhara dhara nyingi za mashetani kwa sababu gani kwa sababu hakuna awahie kupiga bismillahi sasa wahi kupiga bismillah na uwahi kuisoma hii dua kwa sababu kumbukumbu kumbu za hadithi zatwambia usipojiepusha na shetani kwenye hilo shetani hushiriki kwenye hilo tendo na sisi tunataka watoto wetu wasidhurike mwepushe na shetani mapema katika hiyo starehe zote hizo katika atahsinatu lsharia katika alladhi yuwaswisu fi suduri nnas ama almuslimu ama muislamu mwenye ufafanuzi atwambia faliyandhur na tazame ila ma arshadahu rasulu sallallahu llah wasallam yale ambayo ameongozwa na mtume sala lla wasallam salam haithu yaqul namna ambavyo mtume anasema lau anna ahadakum lao mmoja wenu idha nazala manzilan qala akiteremka kwenye nyumba husema audhu bikalimati llahi tamma najilinda kwa mungu kwa vilma vilivyotimia min shari ma khalaq na share aliloliumba lam yadhurhu fi dhalika almanzili shay'un hatta yartahila min haitondhuru yeye kwenye nyumba hiyo chochote hakitondhuru mpaka agure ama safiri rawahu ibnu maja biisnadin sahih wingi yetusema audhu kalimati llahi tammati min sharri ma khalaq hakuna kitakachokudhuru wewe wewe la mtume alianguke ni katika altahsinat walshariia altaawadhu billahi min alshaitani inda simai nahiki lhimar kupiga audhu billahi wakati unaposikia kilio cha punda punda alia useme audhu billahi lakini leo baada ya kuigusa kwa wiki iliyopita au kwa darasa zilizopita ile kaidi yenyewe twaipata leo ya kwamba wakati gani punda akilia ndio upigaaudhu billahi gani punda akilia

bil layli idha nahaka billeili aliyapopunda usiku fayakunu kad raa shaitana huwa amemonanani shaytan kwa hivyo akilia mtana nahtamil yakulu pengine ni tasbihi zake maskini kwa sababu kila kitu kinamnyenyekea Mwenyezi kakumsabihi kwa hivyo punda usiku fataawadhu billahi min shaytanir rajim zote ni katika tahsinatu lsharia التعوذ حين قراءة القرآن كبقى بالله القرآن. فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم ونبسم القرآن بقى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إيه نتيجة إنه ليس له سلطان على الذين آمنوا حقيقة هانا الشيطان نغوو هانا سلطان hana nguvu kwa waloamini wa ala rabihim yatawakkalun na kwa wale ambao wa mwenyezi Mungu kihakika hana nguvu ana nguvu kwa kina nani inna ja'alna shayatina auliyaa liladhina la yuminun sisi tumewafanya mashetani mvipenzi kwa wa na imani wasokuwa imani mashetani mvipenzi vyao lakini wenye imani laisa lahu sultanu ala ladhina amanuu wa la rabihim suratu nahli 98 mpaka aya 99 katika tahsinat sharia alistighalu bidhikri llahi kujishughulishana kumtaja mungu sazotoka unafanya dhikrillahi unamtaja mwenyezimugu kab asema idha kharaja rajulu min beitihi atokapo mtu nyumbani kwake fakala akasema bismi llahi kwa jina la mwenyezimuu angalaa siku ile bismi llahi ala allahi wa la haula wala quwata illa billah lakini sikiliza qab qa anavyosema atokapo mtu nyumbani kwake akasema bismi llahi akisema hivyo tu qala malaku, malaika husema umeongozwa. hudita umeongozwa ume wa idha qala akisema tawakaltu ala allah ndio hiyo hiyo hiyodua kutoka nyumbani osema ukisema tawakaltu ala allahi Lyo, yyo, yyo, Kala al malaika usema kufita umetoshelezwawaidaala wala wla illa ila ukisema la aula wala malaika ila Hufidta umehifadhiwa laau nini tena umehifadiwaaki umeongozwa ume umetoshelezwa ehe uh -huh muislamu akitoka nyumbani kwake akisema hivyo akipata majibu hayo kutoka kwa malaika fayaqulu shayatin mashetani husema hata si shetani mashetani husema badhuhum libadhi badhi yao kuwambia badhi irjiu, irjiu. rudini, rudini, rudini. laisa lakum alaihi sabilun nyinyi hamna njia kwa huyo huyo ashaambiwa umeongozwa umetoshelezwa umehifadhiwa rudini hamuna njia kwa huyo kaifa lakum biman kufia wahudia wahufidha? eh itakuwa vipi kwenu nyinyi mumfuate alotoshelezwa aloongozwa alohifadhiwa wallahi ni watu kuamua kushika mafunzo ya mtume wa khaira hadi hadiu muhamadin sallallahu l wasallam ndiye abukhaladi lmisrii abukhaladi lmisri ndiye akasema haya kwa shindikizo ya haya kuwa mwislamu anazokinga tahsinatu sharia ni kuamua kuzifuata akingwe na mashari yote abu khaladi lmisrii asema man dakhala fi lislami dakhala fi hisnin sikiliza vizuri kauli man dakhala fi lislami yoyote mwenye kuingia katika uislamu dakhala fi hisnin huwa ameingia kwenye ngome ameingia kwenye hifadhi ameingia kwenye ngome moja ya hifadhi sawa waman dakhala almasjida na mwenye kuingia msikitini fakad dakhala hisnaini hakika ameingia kwenye ngome mbili uko kwenye ngome mbili kwa nini kwanza ni muislamu uko kwenye ngome ameingia msikitini iko kwenye ngome kwa sababu hakuna hifdhi kama msikiti ndipo ukahusishwa msikiti kwenye watu wanane ambao watafinikwa na kivuli cha mungu siku ambao hakuna kivuli isipokuwa kivuli hiko ni rajulun qalbuhu mualakun bilmasajid ni mtu ambaye moyo wake umeshikana na kufungamana na msikiti sasa angalia abu khaladi lmisri asema mwenye kuingia katika uislamu ameingia kwenye ngome moja na mwenye kuingia msikitini ameingia kwenye ngome mbili wamanjalasa wa fi halaka na mwenye kukaa katika halaka shekh ameweka halaka anasomesha kitabu cha mungu anasomesha kama vitabu vya mustalahat anasomesha katika ulumu sharia zinazojulikana hizi ni ilmu za kisharia zifaazo kusomeshwa wanaotaka kusoma basi we ukatoka tu ukaja ukakaa naweo asema yadhkuru azza aza jalla fiya kukaa kwenye halaka hiyo akawa nantaja mungu aliyetukuka mwenye nguvu aliyetukuka katika hiyo halaka fakad dakhala fi thalathati husuni mtu huyo ameingia kwenye ngome tatu kwa hivyo ukiingia kwenye uislamu umeingia kwenye ngome moja a kwanza ukiingia msikitini umeingia kwenye ngome mbili baada badaalika ukikaa katika halaka, halaka. mwalimu anadarisisha kama hivi sasa anadarisisha watu wamekaa uko kwenye ngome tatu ni maneno nani? abu al-Misri. kwa nini kutajwa hizi ni kwa kuwa allah jala jalalu uko tayari kumuhifadhi mja wake awapo tayari mja kuhifadhiwa na mola wake na akiamini mja kwamba mwenye kunihifadhi ni mungu na akiwa na imani ya kukachikiwa kwamba dhara haliwezi kuja kwangu ikiwa si kwa andiko la mungu wala nufaa lolote la manufaa yoyote aliwezi kunifikia mimi kamba mungu akuandike subutu imani ikiwa ni imani hiyo akila muislamu waislamu wangeishi katika ardhi hii wakiwa huru sana au sio jama huru sana kwa nini angalia mwenyezimungu subhanahu taala ukisoma aya inawanza allahu yalamu ya ya kula ma tahmilu wama taghidhu larham wama tazdad wa kullu shay'in indahu bimiqdar عالم الغيب والشهادة الكبير المتعال سواء منكم من أسر القول سواء كونه من يكون فني ذنب قصير ومن جهر به نم من ومن هو مستخف بالليل نم من يكون في جوسيك وصارب بالنهار نم من يكون فني يواتم يواتم له muaqibatum min minbaini yadayhi wa min khalfi huyo anawalinzi mbele yake na nyuma yake yahfadhunahu biamrillahi au sio yeye kwa amri ya Mwenyezi subhana llah yaani ina maana ya kwamba watembea una security ya hali ya juu tena security ambayo kubahatisha huwezi kupata uvamizi wa ujanja wamvamizi yoyote hodari kushambulia na kuvamia chini ya sekurity hiyo uliopewa wewe na mungu tena hakukupa hata bodyguard mmoja wala muaqibatun na mungu hakuna anaejua idadi ya askari wa mungu isipokuwa ye kikosi wanakuhifadhi wewe mbele kwa hivyo mbele yako pana gurupu sekurity ya mungu na nyuma yako wanakuhifadhi kwa oda itoka kwa mungu wasiwasi wasi huo wa kazi gani ni imani ya mtu na ikhlasi yake na imani ya mtu na ikhlasi yake kwenye kuhifadhi kupata hizi tahsinatu sharia ni kuishika wa wamwanzo wenu na wa mwisho wenu wanadamu kwa majini wakajikusanya kwa lengo la kutaka kukuletea manufaa hawawezi kukuletea manufaa isipokuwa kwa alichokiandika wa wamwanzo wenu na wa mwisho wenu binadamu wenu kwa majini wenu wakikkusanya kukata shauri kukuletea dhara hawawezi kukudhuri isipokuwa kwa walichokuandikia mungu kalamu zimeinuliwa zime na wino umekauka sema kalamu zimeinuliwa kalamu ishainuliwa kwa sababu ishaandika na wino ushakauka kwa kuwa ushakauka halifuchwi ni hilo hilo haivutwi kheri kwa, kwa isipotakiwa kufika kheri ikafika shari pasipotakikana shari ifike na shari ikafika ni imani ya mtu ukiwa na imani hiyo utaishi ukiwa huru kabisa katika dunia hii na man hafa llaha hafahu kula shei mwenye kumwogopa mungu hugogopewa na kila kitu kwa hivyo zote hizo katika tahsinatu asharia kwa kazi hii tabu hii tulionao katika dunia kwenye kuandamwa na nani na hawa ambao ni wenye kutia wasiwasi wasi hii ni hadithun hasanun sahih ata, ata na ni hadithi ambayo ina njia nyingi sana wal jamaatu lmuslimin hapa akishasema kuna naluzumu jamaati lmuslimin kujilazimishana jamaa ya kiislamu watajamucu quwa na kujikusanya kuwa kitu kimoja pia ni nguvu yaqulu rasulu sal llah aleh wasalam man arada minkum bihabuhati ljanna yoyote mwenye kutaka katika nyinyi tembe tu ya kuingia peponi falyalzimi ljamaa najilazimisha na nini najilazimisha na, na, na jamaa fa inna shaitana maal wahidi sheitani siku zote uko pamoja na nani na mtu mmoja wa huwa min ithnaini abadu yeye pamoja na watu wawili uko mbali zaidi shetani uko mbali na watu wawili hii ni hadithi rawahu tirmidhi wa hadithun hasanun sahih na hadithi haina wasiwasi na haina barabara nyingi sana sasa sikia mwenye ufafanuzi asema waljamaatu jamaatu lmuslimina na jamaa ha hapa ni jamaa ya waislamu wa imamu lmuslimina na kiongozi wa waislamu jamaa ya kiislamu na kiongozi wa kiislamu wa la qimata liljamaati fi lislam hapana kima, hapana kima katika jamaa ya kiislamu ma lam taltazim bilhaqi iwapo jamaa ile haitajilazimisha kwa haqi alkitabi wassunna kitabu na nini na sunna kwa sababu jamaa ni iloafiki sunna iliyoafiki quran hata kama wewe peke yako umeafiki qurani na sunna wewe ni jamaa fa fafi lhadith شهر ما من ثلاثة في قرية ولا بدو لا تقام فيه الصلاة حكونا ما من ثلاثة في قرية حكونا واتاتو واتاتو كتككي ولا ما شهر كريم قد أطل شهر الصيام العمل أبشر إذا ما الشهر حل شهر رجائي والأمل فاستبشروا يا مسلمين, مسلمين. والتلزم so شهر حل شهر جابي و